So guys, as you can see, tumeweza kuruhusiwa tukaweza kuingia hapa Jomo Kenyatta International Airport, mahali mwili ya mwenda zake itaweza kutua. Na sasa hivi ile gari ambayo itaweza kubeba mwili wake tunaona pale iko kwa umbali pale, na kuna baadhi pia watu wameweza kufika na wameweza kufika. So guys, as you can see, tuko ndani ya Jomo Kenyatta International Airport Kisumu, na tumengoja hii gari kwa muda mrefu sana. Kama mnavyoona, tumekuwa hapo nyumbani kwao na tukaweza kusafiri hadi hapa Kisumu International Airport. So as you can see, hili gari ndio ilikuwa inasubiriwa ndiposa ndege iweze kukuja kutoka Nairobi, ama mwili wake uweze kusafirishwa kutoka Nairobi. Sasa hivi tumeweza kuona lile gari ambalo litaweza kubeba mwili wa mwenda zake Fred Omondi imeweza kuwasili, na kama mnavyoona iko pale, iko safi. Maua, kuna maua pale ndani. So nimeweza kujaribu nikaweza kuingia hapa ndani. So tutakuwa tunasubiri mwili wa mwenda zake kwa muda si mrefu utaweza kutua hapa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport hapa Kisumu, kisha tuweze kuandamana moja kwa moja hadi kwao manyumbani kule Sega. Na hapo awali tumeweza kuwa na nyinyi live tukiwa pale Sega, na tumeweza kuja all the way from Sega paka hapa tukiwa live pamoja. So hivi sasa ninaweza kuripoti nikiwa hapa Kisumu International Airport, mahali ambapo tunasubiri mwili wake uweze kufika hapa, na tunaarifiwa kwamba maybe huenda like 20 minutes hivi hiyo ndege ambaye imeweza kubeba mwili wake utaweza kufika hapa kwenye uwanja huu wa ya Kenyatta. So pia tuliona kuna baadhi ya watu wameweza kufika, kuna Nabii Gogo pia ameweza kufika, ameweza kuja kuomboleza rafiki wetu ambaye anajulikana sana kama Fred Omondi. So pia tunaweza msikiza kidogo nikiwaonyesha huku. Supposedly he died at the right time, he will be remaining in astral bodies. So astral body will make his like the purgatory. It's a waiting place. You wait until your time of death reaches, then you move to the spiritual bodies. Now you move to the other plane. So when you move to those planes, what happens is now when you prepare, you meet with the ancestors and the goddess praying, then you do your preparation of the car to come back to the plane. So that's what we call the incarnation of the plane. Incarnation happens. Tomorrow, supposedly he died at a good time, the spirit will be reincarnated, child which will be born tomorrow, or somebody will conceive that child.